Hallelujah and praise God. I thank God for another month. June is over and we are in July. Today being our first day of July 2020, I'm Pastor John Derito, Christian Church International Neema. I want to take this opportunity to welcome you in our daily devotion. Our leading is from the book of 1 John. 1 John chapter 1 verse 8 to 10. 1 John chapter 1 verse 8 to 10. The Bible says, if we claim to be without sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. If we claim we have not sinned, we make him out to be a liar and his word is not in us. Our topic today is a complete fellowship. A complete fellowship with God. Ushirika ambao umekamilika. Ushirika wa Bwana. Na sio ushirika ambao ni fugufugu. Ni ushirika ambao umekamilika. Ushirika ambao Mungu anafurahia. Ushirika ambao unaweza ukamsikiza Bwana. Ushirika ambao munaweza jadiliana, munaweza ongea na Mungu. Ushirika ambao Mungu anaweza akajifunua kwako. Praise the name of the Lord. Huo ushirika ni wa muhimu sana tunapoanza mwezi huu wa saba. Na to complete the fellowship with God, kuna mambo matatu ambayo ni lazima yafanyike. Number one, confessing our sins. You must confess your sin. Lazima utubu dhambi zako. Lazima utubu dhambi. Diposa mahusiano yako yakamilike. Number two, msamaha lazima upatikane. Na huu msamaha, Mungu mwenyewe ndiye upeana msamaha. Jambo la tatu, purification. Utakazo wa dhambi zote unafanyika, unasamehewa na unafanyiwa utakazo. Praise the name of the Lord. Mstari ambao tumesoma, Biblia inasema, if we claim to be without sin, if we claim, because many people claim that they are white. Naweza sema weupe kama pamba. Hawana madoadoa, hawana shida. Tunaweza sema hatuna shida. Lakini Biblia inasema, if we claim to be without sin, we deceive ourselves. Tunajidanganya. Na shida kubwa ambayo inapatikana, wapendwa, ni kwa watu kujidanganya. Watu wamejidanganya. Sijui kama wewe unajidanganya. Sijui kama una udanganyifu ndani yako. Praise the name of the Lord. Lazima upigane na hiyo roho ya kujidanganya. Watu wanajidanganya, they deceive themselves. And udanganyifu huo unaletwa na shetani. And the truth is not in us. Unaweza kuwa unaishi leo, umemaliza mwezi wa sita, umemaliza nusu mwaka, na bado udanganyifu uko ndani yako, na bado ukweli haupatikani ndani yako. That's a question. But verse 9 inatuonyesha njia. It gives us a way. It says, if we confess our sins. That's why I've told you. Number one, you have to confess your sins. If we confess our sins, he is faithful. He was faithful yesterday. He is faithful today. He will remain faithful and just and will forgive our sins. He is faithful
and just. He will purify us from all unrighteousness. Verse 10 says, if we claim we have not sinned, we make him out to be a liar, and his word is not in us. Unaweza kuwa unaishi. Neno la Bwana haliko ndani yako. Maana neno la Mungu likiwa ndani yako, mpendwa, utasimama. Utaweza kujua na kuelewa wakati unaenda kando. John says that life has appeared. Life appeared. That is in verse 2. He says, what we have seen is what we testify to you. Kile tumeona, dicho tunacho shuhudia. So, kile ambacho anashuhudia hapa, sio kile ambacho alisikia. Anasema amesikia, amekiona. Na hicho ambacho amekiona, dicho ambacho analete kwetu. Na hicho ambacho amekiona, dicho anatuletea siku ya leo. The eternal life, which was with the Father and now has appeared to us. Praise the name of the Lord. If we walk in the light as he is in the light, we have a complete fellowship with him. The blood of Jesus purifies us and takes us back to the fellowship that God intended to have with mankind. Sin leads to the bleach called forgiveness. Kuna daraja katikati ya dhambi na utakatifu. Kuna daraja. Na hiyo daraja diyo inarejesha mahusiano. Dhambi unapita kwenye daraja inaitwa msamaha. And that bridge is the cross of Calvary. Point to note. Forgiveness makes the fellowship complete. Forgiveness makes the fellowship complete. Forgiveness brings about newness of life. Forgiveness brings about newness of life. Forgiveness brings the isolated, the sinners, back to a family. Forgiveness brings the sinners back to the family of God. Forgiveness brings life, brings hope, brings joy, brings that good thing that you desire. Keep God's commands, obey his word, and the love of God will be truly complete in you. Live as Jesus did. Live as Jesus did. Follow his steps. And this month of July, you will never regret. You will never regret. Have a complete relationship with God. God bless you, and God keep you safe wherever you are in this world. Amen. Amen.